Kijola, mimi nitakununulia. Sasa mbona unakuwa na panic, unapiga kelele? Sasa hivi nimpa faida nani? Nitanunulia lini? Kwanza hela kusuku hujanipa. Hela voche nyo umeshindwa kunipa. Hiyo hela kijora utanunulia. Sasa nikumbe mamangu magumu sasa hivi. Nimekumbe nivumilie, nivumilie, nivumilie. Mpaka lini? Mungu jalia wiki hii ndana kaa vizuri. Nikafanya hiyo nitaka chochote. Mimi mtu mnulie mama. Wewe ngoja nitakutafutia mtu akusaidie.